Wakati wa tendo la ndoa usizime taa. Mwanaume anataka seksi kwenye mwanga. Wanawake hawataki mwanga. Wanawake wengi kwenye seksi, akifika tu kwenye seksi, bwana zima taa. Azima taa. Mwanaume akifanya anagoma goma, mguu unakunjwa, bwana zima taa, ndo mguu utaachiwa. Lakini ngoja niwaambie, mwanaume anaenjoy seksi kwenye mwanga kwa sababu attraction yake kubwa iko kwenye macho. Ile action, ile msisimko, mnaita sijui nyembe inayofanya mtu anasisimka. Kwa mwanaume anapoona hiyo ashki inaongezeka zaidi. Wakati mnafanya seksi, anaona yale matiti, maziwa yanavyocheza cheza, yanakimbizana. Inamuongezea stimulation. Sasa kama ni gizani gizani, anaonaje? Na kuna zile staili zingine ambazo inabidi aone mzigo ulioko nyuma. Anataka wakati wa hizo staili, anataka aone huo mzigo wakati unakimbizana, unatingishika. Sasa kukiwa na giza, anaonaje? Kwa hiyo mwanaume haenjoy sexy kwenye giza. Wamama, wanawake, washeni taa. Hata kama taa ziko kali, basi tafuta zile zenye mwanga hafifu, lakini mwanga lazima uwepo ndani ya chumba. Asifanye sexy kigiza giza, mpaka hata haelewi kwamba hapa alikopeleka ni mdomoni au ndo mahali penyewe, kwa sababu ya giza.